Yes, basi hatimaye bwana, kama kawaida, hii ni nafasi nzuri kabisa 16, hatimaye sasa 17. Bila shaka kabisa ni sauti ile ile DJ Shiva the Principal from Time and Nado. Sauti bomba kabisa kutoka ndani next level burudani, inazidi kukupa laha ndani ya nyumba. Nikiwa sasa naungana sambamba kabisa na Make DJ the King of the Best Melody ndani ya next level burudani. Lakini basi shavu ni kwa shavu nono, shavu dodo ni kwa mzee mkubwa na muita Hamis King au King Media. Mzee wa udamva udamva, mzee wa udamvi udamvi. Ukihitaji nyundo kali za ukweli za kuvutia, fika tu kwa Hamis King au King Media. Au kwa mzee mkubwa na muita White Folili. Yeye anakusambazia kigongo safi kabisa ambacho kinaitwa Blood Warriors. Hichi ndicho kinatoka katika sauti ya DJ Shizo ndani ya Next Level Burudani. Lakini vile vile White ana nafasi kubwa kusambaza kazi za Next Level Burudani sambamba kabisa na shughuli za DJ Make the King of the Best Melody, akisambaza picha inaitwa Super Spy. Hii ni ya ukweli pia. Akisambaza bomba picha moja inaitwa AKD High. Hii ni kidozi Indiani. Na nyingine kibao zaidi ambazo sasa zinapatikana kwa White bila kusahau Selena. Naam naam. Hii hatimaye sasa ni kipande ya 17. 不要再对中国人做那些惨无人道的事了，这不是我们的家，我们的家在日本啊。 Jitihada za binti zidi kuonekana katika hali ya kumbadili mme. Kama tunavyofahamu kuwa wanawake wamepewa position kubwa sana au nafasi kubwa ya kuweza kumbadili mwanaume, yani kumtoa katika njia mbaya na kumuingiza katika njia nzuri, haswa yule anayekuwa ni mke mwema kutoka kwa Mungu, si ndio eh? Lakini mwanamke huyo huyo ana uwezo wa kutumika kumtoa mwanaume katika njia nzuri na kumweka katika njia mbaya. Huyo ni mwanamke kutoka kwa upande wa shetani au the worshipper. Ndivyo ndivyo. Sasa ndo hali halisi. Binti huyu ametoka katika mikono salama ya Bwana, ila ametumikiwa Bwana ambao ni nyang'au la hatari. Yeye anasema kamwe hataweza kumpa nafasi binti na akasikiliza anachokizungumza. Yeye ataendelea kusimama pale pale alipo, na dhamira yao lazima iweze kutimia katika ardhi ya China. Binti akamuuliza, unataka kuniambia kati ya mimi na mambo unayoyafanya utachagua kitu gani? Anasema hiyo ni juu yako, lakini mimi njia yangu ni ile ile moja, sitobadilika. Te Shuna! Binti Amina jaribu kumuita mume wake angalau ageuke. Binti alisononeka sana, akagundua hapa hana mwanaume. Mwanaume ni nyang'au hatari, haelewi kitu. Poleni sana akina mama, kwa maana unaolewa tu from now, huwezi jua unaenda kukutana mwanaume aina gani, au umeona tu siku mbili tatu mambo yake yako namna gani, lakini kumbe ujue kwa undani ni yupo yuko vipi. Tukiachana na hayo, binti usiku ile hakika hakulala. Usiku huo alifungua moja ya briefcase yake. Ndani ya briefcase hiyo au begi hiyo kulikuwa na vitu vingi mno, na vitu hivi vilikuwa ni vya kumbukumbu yake kutoka kwa wazazi wake. Tena haikuishia hapo, aliamua kukoka bonge ya moto, alianza kuvipiga moto kimoja baada ya kingine. Sasa alianza kuchoma na baadhi ya kumbukumbu ambazo zinaweza zikampa stress kupitia mume wake kuendelea kumkumbuka kama jinsi ambavyo sasa anamkumbuka namna hii. Siku ambayo amemwambia na ujauzito, jamii ilikuwa ni sherehe nzuri, ilikuwa ni furaha kubwa. Lakini sasa ina maana gani kuwa na mwanaume ambaye hajali hisia zako, mwanaume ambaye hajali yani haushauri wako hausikilizi? Binti hicho ndicho ambacho amekiwaza, akagundua huyu si mwanaume wa kweli. Anakumbuka maneno makali ambayo ametoka kuzungumza muda so mrefu. Anashika tumbo lake, anasema e, Mungu wangu utanisamehe, pia kiumbe changu wewe utanisamehe juu ya maamuzi mazito ambayo mimi nitaweza kuyachukua kwa sasa, maana sioni kama kweli naweza nikaishi kwa kuweza kumfurahisha Mungu wangu. Sasa alichokifanya binti, hawezi kumtoroka jamaa, ana mimba yake, atakwenda wapi? Amna sehemu ya kwenda. Alichokifanya binti, alipiga sumu yake vizuri na akaamua kulala kama anapiga mbonji, yana anakufa kimya kimya. Huwezi amini maamuzi kama hayo, yanaitwa difficult decision, maamuzi magumu sana. Ile inapofikia stage itabidi kuwa hivyo. Masaa kadhaa aliondoka, watu wanashangaa, hasa mme wake haamki mpaka sasa.
nini tatizo? Hakuna mwenye kujua. Binti yupo kimya kabisa, kajinyosha maskini. Jamaa anamshika tu mke wake. Lakini mdu ulivyozidi kusonga mbele, kamanda kijapani bwana Obango aligundua huyu sasa si mkewe. Huyu ni yule aliyekuwa mke wake. Yaani kwa sasa huyu aliyelala hapa si mkewe, ila ndo yule aliyekuwa mke wake. Jamaa akamwangalia kijana wake. Chozi linamtoka la huzuni mzee. Hello. Shida. Anasema pole sana. Ijin两天了. Lakini najua tatizo ni nini. Paka binti amechukua mamzi haya. Ni yule kidudu mtu. Wanamzungumzia mnyama mkali simisao. Babako ana hiyo asila. Hapana mfano. Hello. Hoho. Omba tu mtokee jirani. Alipiga ukunga vakatoka kwa kasi. Sasa angalia kitu anayokwenda kufanya ile juu jamaa akili yake hamna. Aliingia mtaani mzee. Mtoto mdogo, mchanga, mama mjamzito anapanga hamsalimishi hata siku moja. Pinicho dogo ambaye anaitwa Bongo. Bongo yeye alikuwa anazidi kuombaomba. Kumbuka maisha yake ni magumu sana. Aliachwa mtaani hapa na mzee mkubwa wa Samisawa akamwambia atamrudia. Ni mtoto wa mtaani. Ndio wale ambao wazazi wao walishawawa vitani. Sasa mdao jamaa wako amekuja, yani anachokifanya mzee. Hey, ni kufulu. Kila aliyekuwa mbele yake mzee ni kuchinja. Hello. Akamfuata maskini wangu mama watu. Ana kitoto kichanga. Mama anajivuruta. Lakini hali. Piga swadi. Hello. Hakuishia hapo. Mtoto analia pale. Mtoto anazidi kulia. Maskini kichanga. Sasa jamaa aliposikia mtoto akilia, akagundua yeye mtoto wake amekufa tumboni na mke wake. Na wachine zikana ndo chanzo kikubwa. Hello, alichokifanya hata dhambi shetani hawezi kuikubali hata siku moja. Anasema mtoto anipigia kelele. Mimi mtoto wangu amekufa eti. Tena amekufa na mke wangu. Sasa wewe utapeleka salamu. Alimchoma hiyo swadi. Alafu tazama alichokifanya. Hello, je, wewe unaloa kama hiyo? Hatari mno. Sasa nataka kujua tu kijana ambaye yeye wanamuita Simisao yuko wapi? Ambaye jina lingine dhahili zaidi wanamuita kama Kunkai. Alimfuata huyo kijana gongo, lakini ghafla kijana akakaa amefika. Dogo analia maskini, anajua siku ya kiamu imefika. Baba yako ameshashikwa wingi. Niache ni uwe, niache ni uwe, sitaki kumwacha mtu hapa mtaani, nasema. Sikabidi wambebe mzee. Chungu wa mke huo. Banju. Jigu janjun lai dian shuo. Ta lian ye cong xianren pu gan huilai. Kijana anamwambia mheshimiwa, anajua hili ni jambo ambalo limetufika katika katambo sisi. Kiufupi hatukutarajia kama ingeza kwa hivi. Lakini tunakusipunguza jaziba. Anasema bwana mbeni munipisha hapa ndani. Inabidi vijana wake waweze kutoa heshima tu za mwisho. Na sasa yeye anataka abaki peke yake hapa ndani. Na maiti au mwili wa mkewe. Binti kama kapiga mbunji. Kamanda Obango. Chozi linamtoka. Kashindwa kabisa kujizuia. Machozi yanatiririka misili ya mto. Jing jie ai shun bian. Jiaga qing fang xi. Wo yi jing ming ling xian bing dui pai zhen ren hu song. Zhen fu ren de ling gu. Wakati sasa tunampata kamanda meni kamanda Xin Xiu Tao. Qing nin. Dou fei xin. Shi jing jun. Pusi wame pujinli. Anambia sikiliza kamanda. Zaisho. Sasa na imani kuu utafanya kazi kwa umakini. Yuzo wame kumju. Na unapasa kufahamu kabisa kuwa mwanamke pengine hakuwa fungu lako. Shishiza shihutula. Ila nazidi kukupa pole. Na kinachofuata kwa sasa, ingia katika operation. Wakui zengpai xinbi. Jishu soucha. Nadhani ni hayo tu ambao nilikuwa najaribu kukukumbusha. Mm.
这么大的保定城要搜查一个人实在是太难了。Sasa kamanda wa kijapani huyu ambaye wanamuita Shutao, yeye anasema kwamba pamoja na kuwa amempoteza mke wake, lakini hizi ikawa ni nusu au inaweza ikawa robo tatu ya sisi kufanya mambo yetu kwa ujua kabisa kwamba tunaweza tukafanya kama mambo yetu kwa siri. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana ule binti wa Kichina baadaye angekuja kuduchomesha. Tayari dalili zikomeshaanza kuonekana. Hiyo kaa. Jejushi tamen. Kwa sasa nadhani kamanda Ubanga watafanya kazi kwa uchungu mkubwa mno. Chenli peke tamen da jemu na. Anasema lakini mejaribu kumasi kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu aliingia mtaani na kuanza kufanya mauaji kikatili. Tamen liyong janjeng. Mochi sili de shi ganda. Haijalishi kwa sababu wa kuweza kuua vijana wetu sio tatizo. Ide Huabei Fangmianjun Fu Chanmouzhang Wu Tanzhang Jiangjun dao denhua. Lilikuwa ni jambo zito sana kubwa sana kiasi kikubwa ambao lilikuwa linajaribu kuleta athari kubwa kwa wananchi. Pamoja na kwamba sio kwa upande wetu. Wei, gei wo jie Wu Tanzhang Jiangjun. Lakini hata hivyo taarifa zinatoka katika upande mwingine. Kwambi na maana kwamba kuna taarifa ambazo zimeweza kuonekana. Wu Tengjun, chimwe ni jibu jidao. Na majeshi sasa najaribu kuandaliwa kwamba inabidi usiku leo kufanyike patrol ya kubwa ambayo sio kwa kawaida. Kuna watu ambao wamekaa kitako, baadhi ya viongozi wa Kichina wanahitaji kuzipeleka details zao za taifa lao ama alidhidhao kwenda kuzificha mazingira ambayo Japan hawezi kuweza kufanikiwa. Yaani inapozungumzia details ni zile nyaraka na document mbalimbali ambazo zinamiliki katika taifa hili. Kwa maana wa Japan sasa wameshaweza kushika taifa la China, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo hawajayakamata, na hata hivyo bado na hapo bado kuna vitu mbalimbali ambavyo vinastahili kuiongoza nchi hawajafanikiwa kuvipata. Kwa kuna baadhi ya viongozi ambao wanatakiwa kukamatika. Sasa agizo linatoka makao makuu ili jambo lifanyike upesi na haraka iwezekanavyo. Yeho, Jingshui bufan heshui. Tama de shi bukai. Anawaambia kijana wake ambaye anaitwa Iha kwamba nakupa nafasi. Utakwenda kuungana na kamanda Ubango, hakikisheni kwamba mnajaribu kwenda kuyaboresha majeshi na usiku leo yaingie katika mawindo. Mimba. Si tutakuwa tumeelewana. Hapana shida mheshimiwa. Kweli usiku ule majeshi hapana kulala. Yaliingia katika msafara. Wakahakikisha kwamba jaribu kuweka ulinzi wa kutosha kuweza kumbaini huyu mtu ama hawa watu ambao wanampanga kusafirisha moja kati ya detail kwenda kuzificha maeneo mengine. Mzee, ghafla pale kuna mtu akaonekana, akaunganishwa. Hello. Sasa mda huo ndo alikuwa amelala maeneo yale yale. Ndio geto la mzee mkubwa ambaye wanamuita Simisao. Analala kwenye hiyo pagala mzee, afu hamna godoro wala ile wanaitaga chumvi chumvi style hapanaga. Analala kwenye hiyo minyasi mzee. Akatiwa kumbuka na jeraha kubwa mno, amepigwa risasi, hajapata matibabu zaidi ya matibabu ya kibishi. Sasa anaanza kuweseka ule usiku kutoka alipokuwa, anakwenda kutafuta hifadhi ambayo itakuwa ni bora zaidi. Hajakaa sawa mzee, akakutanishwa naona yeye za kutosha hizi hapo. Hello, ikimbembe usiku ule pagaba. Lakini kwa wakati huo usiku wa manane katika miliki ya mzee ambaye anaitwa Misemengi Yu, mzee wa watu, mzee wa busara, vijana wake walipo katika kazi za kawaida. Mala kuna mtu anaingia. Wakampokea vizuri na kumweza kumpa hifadhi. Mbebe buteni nikupeleke huko. Wakati huo majeshi ya Kijapani yameshakwisha kufika muda mrefu. Maana mtu anaonekana ameingia hapa. Rang ni chini yo chi. Na chao sema baya. Wa ziyo ba. Beacha kuuliza maswali mengi shakuzuiaga wewe. Mweke ndani huyo mtu. Sasa Mengiu anamamulisha kijana asitaki kuhoji maswali mengi. Ikabidi kijana akaweka eneo ambalo ni zuri zaidi afichwe. Simisao ndio lango linafunguliwa. Hello, baba zako anaingia kwa kasi, hamna mchezo. Mda wote tunabisha audi, mlikuwa wapi? Kasema wewe, hivi sisi hatunaka kazi za kufuata, tunawasubiri nyie tu. Hawana la kufanya, ikabidi waingie kusearch. Mzee Mengi anasema tulia kijana, wanamwita Gandhi Father Mengiu. Haya ni moto mwingine huyo mzee, utajua tu mbele ya safari. Hello. Meo. Meo. Luko fashion. Macho boko. Hakikisheni mnaangalia kila sehemu. Na nyie mna hakika kuna mtu yote anaingia? Wanasema hamna. Tunja. Yana. Anasema mheshimiwa, nini hiki? Ba.
这，说了一次。Anasema nashukuru sana kwa msaada wako. Nashukuru sana Mengyu. Mzee anapiga kicheko. Anasema wewe upaswi kulipa shukrani zote hizo. Nina zhangyanfa. Leo nimeamini kuwa wewe ni mtu ambaye uko pamoja na mimi. Ambia ndio. Sasa kijana simisawa alikuwaga muamini kabisa mzee Mengyu kwa sababu mzee huyu ni mmoja kati ya watu ambao tayari wako karibu kabisa na majeshi ya Kijapani. Mara nyingi sana naomba nafasi ya ushirikiana na watu, lakini kumbe mzee ni komunisti. Mzee ni mpigania uhuru wa chini chini. Ambia kwa sasa hutaweza kutoka hapa, itabidi upelekwe sehemu ili kusudi ukaweze kupata matibabu mpaka pale utakapojisikia hali yako auheni. Ndo amri iliyotoka na ndo maelekezo ambayo imeweza kutoka kwa mzee Mengyu. Atapelekwa nyumbani kwake na atapata matibabu mpaka pale atakapopona. Mengyu alianza kumkokota kijana. Kijana ambaye wanamuita Simi Sao. Sasa anahitaji kumpa matibabu. Awe safi. Awe chuma cha pua. Kwai lai ya. Wage ni dai ge huo wu hui lai. Sasa aliingia hapa ndani na mke wake ndiye alikuepo, mke wa Mengyu wanamuita mwana mama. Bao bao. Mandar. 孩子，渴了吧？ Jamaa kumbuka risasi limea katika mguu wake. Kukushwe. Kabidi sasa mpe kinywaji kidogo. Anasema nilikuwa naomba pombe kali. Lopoza, nacho. Basa ina shida ipo. Kabidi aletewe pombe kali. Pombe inaitwa tamkunywa ngumu kumeza, yani chozi la simba. Hii pombe inamsaidiaga sana kwa muda mrefu kutokana ile sumu ambao iliweza kumuingia kipindi cha nyuma kidogo. Nadhani nakumbuka katika episode ya kwanza. Hiyo sumu bado inamsumbuaga mpaka leo. Na mara nyingi sana akijisigi maumivu, basi hutumia pombe hii kupoza maumivu, hajalishi inaumiza kiasi gani. Kamwaga kwenye ile majeraha mzee. Yaani jamaa anajitibu kibishi. Anasema kwa sasa hapa mimi nitakuwa salama. Kwa hii ndio dawa? Anasema hii dawa tosha kabisa. Ambia wewe. Anasema mheshimiwa, sina cha kukulipa kwa msaada ulionipatia. Naomba niruhusu niondoke usiku. Lakini Mengyu hakuwa tayari kabisa kumwachia kijana yule. Haya, hatimaye sasa rudishwa moja kwa moja katika troops ama katika jopo hili la wanasanaa. Binti moja ambaye anamuita Chea. Sasa kuna jambo ambalo linazidi kuwapa mashaka zaidi. Mzee ya kiduku inasema kwamba hivi, unajua sijajua mna maana gani. Tunafanya nini mpaka sasa hapa? Dogo kama ijibiwa faka kachukia. Sasa nataka kutoka. Haiwezekani, maana tunaonekana sisi wengine tuna mawazo butu. Sasa jamaa wangu, kuna binti moja aga namkubali, binti naye kamfuata. Unakwenda wapi sasa muda huu? Anasema haiwezekani bwana. Sisi na maana hatuwezi kuchangia jambo la msingi. Sasa usichukie. Nimechukia bwana. Watu gani wasioweza kusikiliza mawazo yetu? Wenyewe wanachokiamua ndio hicho wanachokifanya. Basi wacha ni wajadili wenyewe. Yeye anachukia kweli mambo. Sasa binti ni moja kati ya wanasanaa katika jopo hili. Sasa jamaa kumbuka, anaitwa Jigua. Jamaa akajikuta na papaso na binti, akapata joto safi. Akajikuta maskini Mungu analegea tu. Binti kumbuka nampenda sana umwamba, pamoja hapo katika kundi moja ni wanasanawa. Jigua anasema aga anaga ujanja kabisa dhidi ya ubinti. Wanamuita kiduku ya jomo. Sasa najisikia vizuri kweli. Akiwa hapa. Mheshimiwa, hao watu wanakuja. Wanakuja? Ndio. Naomba niondoke. Kwa sasa niko vizuri. Wezi kuondoka. Ondoka ewe. Sawa. Njoo huku. Lango likafungwa. Sasa natafutiwa hifadhi. Jamaa itaka kutoka, lakini anaambiwa subiri. Kuna sanduku moja kubwa sana likafunguliwa pale. Sanduku la mbao. Ambia mbona nizika sasa? Mama akamwambia, uwezi kuzikwa mzima, hebu njoo huku bwana. Ingia huku ndani bwana. Sija katuletea mambo yao ya hatari hapa. Sasa anafichwa Simsao.
Mzee mwenyewe anamwambia kimya kimya ni Patrick la Mangwea. Shaka. Usilete shobodunde kawa tari. Sasa akamwambia mkewe na inabidi akae hapa ndani asitoke. Oh, Laila. Jamani akina nani tena huko? Yushi yuanying. Oh, karibuni waheshimiwa, karibuni. Che. Jamaa kusikia sauti ya yule nyang'ao. Aizumu limpanda. Bibi anataka kumzuia asitoke, kabidi azuke kwa kukoa. Tulia bwana, rudi huko ndani. Ah, bu hao yisi. Hapana, mke wangu anasumbuliwa sana na kikozi. Kobei. Asa kalale huko ndani, msio na mashaka yoyote yale. Jiaoqing la. Sasa kumbe mda huo bangwa kuambatana peke yake bara aliweza kumkari, aliweza kumjumuisha sambamba kabisa mzee ambaye wanamuita Chuila. Ah, kwa taarifa sija Chuila. Chuila ni mmiliki mkubwa sana hoteli na ni mtu ambaye ni mkubwa sana katika mji wa Shanghai kwa sasa. Na ni moja kati ya viongozi wakubwa tu katika upande wa jeshi katika serikali ya Kichina. Lakini sasa Chuila anapata wakati mgumu sana kwa maana yupo katika majaribio makubwa sana. Uhai wake ni kuendelea kushirikiana na hawa watu. Na creator mbwembe I say maisha yake yako hatarini sana, ndio maana na bezi kwa sambamba na watu. Ya hao rao. Daka yenje. Shishi kwa mu. Ndio shamu jueji ya. Bugo shi. Sasa bango nasema kitu kimoja. Natumaini kwamba mzee Meng yuko pamoja kabisa mimi katika mipango yangu yote. Hauko nje na madaa zangu. Bie zai xianchao la. Nasema mheshimiwa nani atakayeweza kukupinga wewe? Shi. Dou zeme da suishu la. Shime ye buxing la. Shijing xianseng shi za. Chuila anasema kwamba hata mimi niliwahakikishia kwamba Meng yuko pamoja na sisi na atatusaidia. Ambaye mnyamaza. Feng xianseng huyuanyi de hua. Weye jiu bu zai miancha. Meng yu napenda sana kutoa shukrani za dhati kama wewe uko pamoja na mimi. Lakini sitopenda siku moja nje nisikie kuwa unashirikiana na maadui zangu. Huayu. Una maana gani? Aya. Adui. Da hou ban zu guo shi. Adui ina gani huyu? Jianguo tamen. Xingxu shi likai la. Si, maisha yangu siye kumkaribisha adui yangu katika maisha yangu wala kumsogeza karibu. Ka Shijing xianseng. Kwa mimi na uhakika ni kwamba ta busin. Mimi ni salama tu. Tamen. Sasa Chuila kaongezea chumvi anasema mbona mnampa mnampe mna unajaribu kuwa na mashaka kabisa na huyu mtu. Meng yu ni mtu mzuri eti. Hao laoban shengqian haoyang shuo guo. Ah, wana haki ya kuendelea kunionea kuniona kama vile mimi si mtu mwema. Ah, lakini utajizilisha. Mimi ni mtu mwema kwa upande wao. Nin ting shuo guo. Longza. Sasa mzee mkubwa bungwa anasema hivi. Kama nitaweza kubaini kwa wewe sio mtu mzuri. Jiushi. Kitu ambacho nitakachoweza ukifanya. Jiushi. Usije ukanilaumu. Jida ta nani? Tafanya kitu kibaya sana. Na wa gang bu renshi la. Meng yu anasema. Ida gu jiao. Wacha kuleta matisho bwana. Zhe xiaozi shi xianren pu. Sasa Chuila kabidi amwambie kamanda bango. Siongee maneno mengi kiasi hicho. Utamkera mheshimiwa. Bogo tamen da lei bai la. Hao duo nian mei zai Baoding liao di la. Lao mei jian la. Basi alichokuwa anaweza ukijibu Meng yu alikuwa anakitambua. Maana hawezi kuwa sambamba kabisa na watu. Maneno haya kidogo alimpa wakati mgumu sana kuweza kuyatafsiri mzee mkubwa bango. Ni maneno kiundani kama ni ya kumpa support. Na vile vile maneno ambayo yamegawanyika pande mbili ya kumkejeli. Ah, na kumwona namna gani ambao hawezi kuliteka taifa hili. Maana kuna vijana ambao wanaweza kulikomboa taifa lao. Lakini yote hayo Ubango aliona ni sahihi. Sasa babako ana uchungu, anataka kwenda kumdhibiti. Amesikia jamaa naaga, anataka kwenda. Na ile lengo lake ni kutaka kumnyonga huyu mtu katika maisha yake. Lakini sasa mama yuko kuna anajaribu kumzuia asifanye maamuzi ya kutoka. Hizo ikawa ni hatari mno katika maisha yake. Feng la xianseng. Meng yu akahakikisha akasema usiwe na wasiwasi. Ah, mimi nitakupa ripoti na kama kuna adui yote atakayekuja. Ah, mimi niko tayari kabisa kuweza kukupa taarifa hizi mapema tu. Ili kuweza kulidhibiti jambo hili. Nini de isi shi shuo ta yijing. Ya pamoja na hayo. Ikai. Unaniahidi nini kama utakwenda kinyume na mimi? Anasema chochote kile utakachokiamua. Da qing. Kifanye kwa ajili yangu. Mei chai. Lakini mimi. Ta yao zhen. Ah, mimi niko sambamba na wewe. Hai neng bu ming. Kwa kuwa wewe si ndio mwenye ardhi. Oh. Ta mei you likai Baoding. He yi jian. Sipende kusikia maneno hayo. Maneno gani? Duo wen. Unayoyaongea. Da. Ta jiu cang zai Baoding. Siku nyingine sije kajirudia. Zhe xiaozi. Sasa mzee mkubwa Chuila ni mzee wa kupozaga gesi. Zabu. Anasema Meng yu, hebu naomba umpe mwafaka huyu mtu inakuaje? Fei bizhe wo ba Shijing xianseng. Usitake upinzani na watu kama hawa. Haya. Hawa watu ni wakusikiza tu anachokihitaji. Shijing xianseng. Tazama mimi nipo karibu yao, kila kitu nakipata.
sipati shida katika maisha yangu eti. Asema ni mtu kama wewe usiyetambua maana na thamani kubwa ya maisha yako ni ipi. Watu kama usitokuwa karibu nao wala kuwakaribisha wakanijua kiundani. Unaongea kitu gani Mengyu? Asema kiongozi, naona kiburi sana, ila tambua zawadi yako inakuja hivi karibuni. Kitu ambacho utakachoweza kukipata itakuwa ni haki yako. Mzee mwenyewe anasema haina shida, wewe ondoka tu, utakachokifanya kwa ajili yangu hamna shida. Haya, hii hapo ni episode bomba kabisa ya 17 ndani nyumba. Haya, ilikuwa ikizidi kusonga mbele. Mimi nikukaribisha sambamba tu katika episode ya 18 ambayo sambamba kabisa na DJ Shizo na kwenda kuleta muda sipunde kwa 0752671467 ama 0677 85035 number the principal from Tamunado Imaz Boy. Ciao.